mkwano kwange jevali. Ani mkwano kugufani? Oli mkwano kwange. Oli kunu nabuchi unu. Oli tsegwe mutoro. Kukomba nyama nyombela naba dawa. Nse siri mudawa. Nse mbuchobo voli okununa. Eh? Kanumanyi kakufuga nsi. Guafuge guangalino. Nse naba nono fara nse presidente. Ange nja kala kufuga koku guangalino kali atilistine wembela ku vice president. Nda kuwa prime minister. Chogamba wompa kunone nuna kongambela prime minister. Naba nono fara nse nukina notisa mu Amerika. Pako nuneko. Katikula bote, ngeri kwa kare kutibu vya mangu. Gwevidiye vyo nao mungu. Ngie buli. Kastama roku vya bwente ngafuka prime minister. Kumbuli, rojia kumbuli la. Kwa sema president mburudeko. Nga akabuke enda kudakika na. Kugamba ye kwa president afukali neguangu. Kwa nono, fara macheto gara vao mbali. Nga nyezi nyo kubela kone president. Nga katikuwa kere sesendike 40. Bade manyi vino vingendo kununa viwoma na yenga vikawa kawa. Yangu mpeli za ututaya sama. Una miuka kwe? Una miuka? Sinso bolo kuwe la prime minister. Vino vio na vienda wa wanunga vio unzisi. Emili u? Kwengo imili za mtu wansi. Akati fuga mwere guanga.